Yani kusini kuelekea kaskazini, ikiwa biashara mtoka kaskazini kuelekea kusini, ada yum saleh katika mikono yake mitukufu. Shaw yake sasa hii anapiga kisigino kizuri, lakini mpira unakuwa mwingi, unatoka nje, nakwenda kurusha kuelekea zo lango la timu ya Biashara United. Ada yum saleh anakwenda kurusha mpira, ndio soka linatangazwa hapa. Usikivu mzuri, alafu sio usikivu tu, utangazaji mwanana. Adeyum Saleh amerusha mpira mrefu kule kule, kamata mpira. James Setuba Clofas amerusha mbele sasa katika nafasi nzuri, lakini Bakali Nondo Mamnyeto Nondo kule kule anaondoa mpira kwenye eneo la hatari na kwenda mbele, na kwa mwingi, na kwa ni goal kick. Follow kupitia Instagram yangu Adega Mpemba, cheki chake, tia comment yako, usiache kufollow. Mambo ni mazuri kule kweli. Haya, pembezoni mwa uwanja anacheza na Nasibu Mpapi, peleka mpira mrefu mbele, anakataliwa, anacheza vizuri.